Aje, tunasemaje, sawa ifunguliwe. Na sama sawa ikifunguliwa, tutajua ile ukweli. Mimi have the right choice. Na mimi nilikuwa nimechagua mtu hapa. Mali watu walikuwa nachagua na hapa. Mali nimesimama. Kama sawa ijafunguliwa, hakuna kitu yoyote. Hata leo, kama ingekuwa leo, tunarudi kwa uchaguzi. Haki ya Mungu nakwambia, tungeona venye tungefanya. Lakini you are very right to kuja hapa kujue yani maile maneno yetu. Ah, watu wanasema pikipiki ya hii mota. Hii pikipiki sasa itapeleka watu wapi? Na hii nyumba wanasema kwani watu wanaishi wameishi? Si wameishi kila siku. Kwani sisi tunalalaga wapi? So nyinyi finance bill 2027 2023 mmekataa. Mmekataa. Mmekataa mmekataa. Wangapi wanakataa hiyo bill? Nimekataa bili ya 2023 na mmeambia Ruto amtaki maneno yako. Na mmesema ikipita ni kwa barabara. Maandamano turudi tusirudi. Maandamano turudi tusirudi. Maandamano turudi tusirudi. So baba mimi nimeenda kwa ground. Hiyo ndio sauti ya mwananchi si yangu. Leo nataka pia nijione. Watoe ile pesa yao wako ndao pale. Watu kwatie. Kama tulikuwa imefanywa bebu na maza. Betting ilikuwa imefanywa wakati. Wakati nani alikuwa amepewa nini? Alikuwa amepewa prime nani? Nani hii ni ya prime, si ndio? Hii cabinet say ni ya prime. Alikuwa amepewa 7 billion. Kwani 7 mtu aende kusaidia tena shilingi moja? Mungina kuna sufaisi mungina kuna sijui bilioni ngapi na Wakenya wanaumia ni ani.